Bosco, Bosco, Bosco. Takutia majibu sasa hivi. Takutia majibu. Ngoja nipa kitu bwana, ondoka bwana. Nitakufungulia majibu. Angalia geti ile bio dogs. Wajua ile jamaa swali, mimi ninacheza naye kuanzia udogoni. Roza badilika, za udogoni si za sasa hivi bro. Hakuna kitu naye, kachukua zile pesa za kule jamaa za kutapeli. Baadaye wewe sema unkuje time wa lunch sasa atakukaribisha. Poa brother, tutaonana Mungu akipenda. Nipe mkono atakumotaki. Poa wewe jikate. Poa. Tano bwana. Kwanza hizi mbili hizi. Hizo za mbwa mfuko wa huko. Chips kuku kwa jicho. Wazee. Nilikuwa nahitaji ule mzigo ukiingia ndugu yangu, ni tufanye mawasiliano mimi na wewe, ni kukabidhi ule mzigo unihifadhie. Na akipenda Mungu, akipenda Mungu mimi nitakulipa. Sitaki kulipa. Uona mtu mzima. Hakuna mtu mwaminifu kama mimi. Natambua. Wewe ukinipa time yote njoo zichukue. Nice.